الله اكبر. تعال يا مدام. Ukizungumzia moja kati ya nchi ambazo zinapata shida kwa sasa hivi ni Israel pamoja na Iran. Ni moja kati ya nchi ambazo kwa sasa hivi zimekuwa na machafuko makubwa, wakitupiana makombora, vita vikiwa ni vikali sana. Na tumeona kwamba Marekani pia aliweza kuingilia vita hii na kuweza kulipua baadhi ya maeneo kutokea kule Iran. Sasa tarehe 23 majira ya saa 1 jioni, ambayo ni siku ya jana, ambapo kulitokea na milipuko tofauti ambapo ilikuwa ni kama kisasi hivi cha Iran kwa Marekani mara baada ya Marekani kuweza kushambulia baadhi ya maeneo katika maeneo yake. Sasa Iran ikaweza kushambulia moja kati ya vituo ambavyo vinapatikana kule Qatar ambacho kinamilikiwa na Marekani. Sasa kambi hiyo inafahamika kwa jina Al-Udeid Air Base, kambi kubwa ya kijeshi ya Marekani ambayo ipo huko Qatar. Sasa ushambuliaji huu ulitokea vipi? Iran yenyewe pia kwa upande wake ilidai kulipiza kisasi kwa mashambulizi ya Marekani dhidi ya vyanzo vya nyuklia Iran, ambavyo pia ilisema iliweza kutumia makombora 6, lakini Qatar yenyewe imeweza kuthibitisha kuwa yote yameweza kuvunjika katika anga. So wao wameweza kuthibitisha kwamba licha ya kurushiwa makombora hayo yameweza kudhibitiwa na anga, ambapo kuna vitu ambavyo vimewekwa huko na mabomu hayo yameshindwa kuleta athari kubwa ambazo zingeweza kutokea katika jiji la Qatar. Sasa hakuna waliopoteza maisha wala majeruhi, kama ambavyo pia iliweza kubainika. Marekani, Qatar na Iran pia ni watu ambao pia wako kwenye mzozo ambao uliweza kutokea siku za hivi karibuni. Sasa Iran iliita operation hiyo operation ambayo ilifahamika kwa jina la Operation Glad Tidings of Victory, pia inajulikana kama Basharat al-Fath. Najua majina ya Kiislamu hayo, Islamic State huko inakuwa ni noma sana. Sasa majibu ya Marekani yalikuwa vipi kutokana na shambulio hilo? Rais Trump aliweza kukadiria tukio hilo kuwa hasara ndogo sana kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea. Akasema kwamba ilikuwa ni fursa ya amani, lakini pia ilisitisha mkutano maalum kwenye situation room na kuonya Iran isirudie, huku majeshi ya Marekani yakijilinda zaidi. Qatar pia na jumuiya hizo za Qatar pia iliweza kufunga anga lake ili isiweze kutokea vitu vingine tofauti ambavyo vingeweza kusababisha madhara makubwa. Ilisisitiza haki na kujilinda, na ilikusudia kuweza kuheshimu sheria za kimataifa. Umoja wa Falme za Kiarabu, Kuwait pia walifunga anga lao kwa muda kuhofia upanuzi wa mashambulizi hayo. So na Kuwait na wenyewe waliweza kuweka ulinzi, naweza kusema kufunga anga lao ili vita hivyo visiweze kufika kwa upande wao. Sasa chanzo cha ukali katika Iran na Israeli kinazidi kuwa na kiashiria kuwa Marekani ni washirika wake, kwamba wao Iran wanavyoamini wao kwamba Israel inasaidiwa na Marekani kutokana na machafuko haya ambayo yanakuwa yanatokea. Sasa kuna hatua ambayo imeweza kuchukuliwa, hatua tofauti za kuweza kuchukuliwa na Iran, ambayo pia inaonyesha kuwa inashambulia bila kuchukua hatua kubwa zinazoweza kuweza kutikisa mapinduzi makubwa ya confederation ambayo inapatikana huko. Sasa ulinzi wa Marekani pia, Marekani imeweka mkazo katika kuwalinda majeshi yake ili kuweza kutumia nguvu za kijeshi, onyo na tahadhari kwa anga. Sasa Marekani imeweza kuweka ulinzi mkubwa zaidi kwa wale wanajeshi wake ambao wanakuwa wanapatikana kama huko Qatar, wanaopatikana Iran. Mambo yanakuwa ni mengi zaidi, japo diplomasia ya Qatar imekuwa msuluhishaji anayejaribu kuweza kushikilia usawa, kuheshimu ukarimu, lakini kuwa na tahadhari kubwa sana kutokana na machafuko ambayo yanaweza kuendelea. Sasa matarajio yao ni yapi kuhusiana na machafuko haya? Uingiliaji wa Marekani huenda ukaongezeka kama Iran itaendelea kuashiria ushiriki wake moja kwa moja. Rais Trump ametoa onyo kali. Ni kwamba Marekani wao kwa upande wao wamesema kwamba itaendelea kufanya machafuko hao au vita hivyo endapo Iran itaendelea na majibizano ambayo wamekusha kuyaanzisha kwa sasa hivi. Mashirika ya kijeshi ya Marekani huko Guba yapo kwenye hali ya tahadhari, yakiweza kuendeleza ulinzi dhidi ya makombora na ndege ambazo zimekuwa zikirushwa. Sasa diplomasia kati ya nchi ya Guba inaweza kupanuka, huku
kuhusu kulinda anga na kuweza kuthibitisha mzozo usiweze kuendelea au usiweze kutekelezwa. Hiyo ni taarifa ambayo pia Iran pia wao kwa upande wao walishaweza kuongea kwamba hawatakuwa tayari kwa nchi yoyote ambayo itaweza kushirikiana na Israel kuweza kumpiga risasi au kuweza kumjibu kwa chochote ambacho kitakuwa kinatokea, basi na yeye ataweza kuanzisha mashambulizi makubwa ambayo pia inaweza katokea hata vita ya 3 ya dunia, kutokana na wao kuwa na msimamo ambao umenyoka sana. Na Iran bado wao wameshikilia msimamo wao kwamba hatuwezi kutulia na mashambulizi yataweza kuendelea. Marekani ameweza kuchokoza siku ya juzi kuweza kulipua baadhi ya maeneo ambayo yanazalisha nyuklia kutokea kule nchini Iran, lakini pia Iran usiku ule ule iliweza kulipiza kisasi hicho kupitia Israel kwa kuweza kulipua baadhi ya maeneo. Lakini pia siku ya jana saa 1 ikaweza kulipua moja kati ya vituo ambavyo vinapatikana kule Qatar ambacho kinamilikiwa na majeshi ya Marekani, na kuweza kufanya shambulizi ambalo pia halijaleta madhara makubwa kutokana na ulinzi ambao ulikuwepo pale, kwa sababu Marekani kwa upande mmoja au mwingine huenda alikuwa amejipanga, kwa sababu alikuwa anajua kabisa hiki kitu kinaweza kikatokea. Endelea kutufuatia sisi kama Sawasawa Digital kwa taarifa nyingi zaidi. Take love for this. Ciao.